Hatimaye Rais William Ruto amefanya mkutano wa kundi la wabunge wa Kenya Kwanza ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu kujadili mazungumzo hayo ya pande mbili na jinsi ya kuyashughulikia. Rais ameeleza kuunga mkono mkabala wa pande mbili za kujaza nafasi zilizoachwa wazi katika tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC kukaribisha ushirikiano kati ya vyama vya kisiasa. Rais Ruto amemtaka kiongozi wa upinzani Raila Odinga aidha akubaliane na mpango unaoongozwa na bunge kutatua mzozo wa baada ya uchaguzi au asubiri uchaguzi wa mwaka 2027. Rais amesema kuwa mazungumzo yatahusisha wabunge pekee na amekataa wito wa upinzani wa mchakato sawa na mkataba wa kitaifa wa mwaka 2008. Awali Raila alisisitiza kuwa viongozi nje ya bunge wanapaswa kuhusishwa katika mchakato wa upatanishi, lakini rais amesisitiza kuwa mchakato wote wa pande mbili lazima ufanywe kwa mujibu wa sheria. Aidha, hatimaye Ruto amezindua timu yake itakayoongoza mazungumzo hayo. Kimani Chungwa, kiongozi wa wengi, Seneta Boni Kalwale, mbunge George Murugara, Seneta Esi Okenyuri, mbunge Mwengi Mutuse, mwakilishi wa wanawake Lydia Haika, Seneta Hilary Sigei na mbunge Adan Keinan walioteuliwa kuongoza timu ya Kenya Kwanza katika mazungumzo ya pande mbili na Azimio. Shiriki maoni yako kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii ili kusasishwa kuhusu habari zaidi.